الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله ما بعد. نمحمد الله نشكره وصفة زكزة جيمة نقوم صلية ونمتم محمد صلى الله عليه وسلم سلام سلام زنفكية نرحمة نعمان يجوياك. أيها الأحبة تفرأي كون باتمال ويزا كون دلينا درسيت بعد ما بمزيكو مريفو na insha Allah leo tutaingia katika hadithi ya 28 na tuko na qari wetu Hassan Abdullah atatusomea. Tafadhali. Bismillah. وعمر رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة قتلت بها القلوب وذرفت بها العيون فقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مودع فأوصينا قال أوصيكم بتقوى الله عز وجل كأنها موعظة مودع فأوصينا أو فأوصينا الصحيح فأوصينا كأنها موعظة مودع فأوصينا قال أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد الحبشي فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ وإياكم محدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة رواه أبو داود والترمذي وقال عليه الحسن الصحيح. أحسنت. حديثي يتوليو لحديثي 28 لحديثي هي تشكوى درسا بيلي بسبب يوبانا وموضوع اليوبيبا نا اللي كوى توانزي درسا يتو ويكي ليو تنبولية نا كوايدة درسا يتو نكيلا جمع موسي لكن بسبب يا سفاري يا غفلة ليوبانايا imebidi tuanze leo. Kwa hiyo ili kufidia darasa ya Jumamosi iliyopita, inshaallah kesho Jumapili, japo kwa si kawaida yetu, tutakuwa na darasa inshaallah ili kuweza kulipia au kufidia ile darasa ambayo tuliokosa wiki iliyopita. Inshaallah mko tayari? Mimi naona wengine bado tuko tayari inshaallah. Kwa hivyo kesho Jumapili tutamaliza hadithi hii, na hadithi hii ni hadithi muhimu na ni katika maneno ya mwisho aliyozungumza Rasul sallallahu alaihi wasallam kabla kufa, na tutakuja tutajua kwa nini. Na mwajua ya kwamba mtu akiwa katika siku zake za mwisho yakwambia yote aliyozungumza wake, na katika wasia wa mwisho aliyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla kufa kwake ni hadithi hii. Kwa hivyo insha Allah tuweze kuisoma hadithi hii tuifahamu, na itachukua siku mbili, leo na kesho, Mwenyezi Mungu akitupatia uhai na uzima insha Allah. Hadithi yetu ya leo ni hadithi ya 28. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah asema, atunukulia hadithi ya Al-Irbad ibn Sariya Abi Najih, na hii ndo hadithi ya kwanza tunayemwangazia Al-Irbad ibn Sariya. Na kama ilivyokuwa ada ya ulama wa hadithi wanaposherehesha hadithi mwanzo wanakuwa ni wenye kueleza juu ya yule aliyesimulia hadithi hiyo, na aliyetueleza hadithi hii aliyetueleza kwamba alisikia kutoka Mtume maneno haya ni Al-Irbad ibn Sariya. Al-Irbad ibn Sariya radiyallahu anhu ni sahabi katika sigari sahaba, katika masahaba ambao walikuwa wadogo wadogo. Na Al-Irbad ibn Sariya alikuwa miongoni mwa sahaba ambaye alikuwa akijulikana kama Ahlus Sufa, na tulieleza hapo awali katika msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada watu kufanya hijra ikawa Waislamu wamegawanyika sehemu mbili katika Madina, imma uwe ni muhajir ama uwe ni ansar. Muhajir ni wale waliotoka kwao wakaikusudia Madina, alhijra, kufanya hijra. Al-Ansar ni wale ambao waliwanusuru wakawapokea. Sasa kila anapokuwa muhajir anapokuja, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtafutia mmoja katika Ansar akiwafanya mandugu,
akija muhajiri yakuja ansar, na hawa ansar walikuwa kiwapokea na walikuwa tayari kugawanya nao kila kitu, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu katika Qur'an, walladhina tabawwa'u ad-dara wal-imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna 'ala anfusihim wa law kana bihim khasasa. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifu al-ansar ya kwamba wao waliwapenda wageni wao ambao ni muhajirin, na waliwahudumia, bali waliwapatia yaliokuwa zaidi ya mahitaji yao, bali ilifika hadhi wanajinyima wao kuwapatia muhajiri. Sasa kila anapokuja muhajiri anapewa mmoja katika ansar moja kwa moja, wengine moja kwa moja. Hivyo ikafika sasa kila ansar ana mtu wake. Sasa kuna wale ambao waliokuja kuchelewa, waliokuja kuchelewa na kila mtu ashapata mwenzake. Sasa hao ikabidi wakae ndani ya msikiti, ikatengwa sehemu nyuma katika masjidi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mpaka leo ukienda masjidi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akikujalia uende ziara, kuna sehemu nyuma ya kaburi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na haiko sawa na ardhi, kidogo imenyanyuliwa. Ukiona hiyo sehemu kidogo imenyanyuliwa, hiyo sehemu katika nyuma ya kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla hujaingia raudha, utaona hapo ni Ahlus Sufa. Hapo ndo walikuwa kikao. Na Ahlus Sufa hao walikuwa ni watu aina mbili. Ima walikuwa ni mafukara, ima walikuwa ni watu ambao si mafukara lakini watu hawajaoa, walikuwa kikaa sehemu kama hiyo Ahlus Sufa. Na hawa fukara wa masahaba ridwanullahi alayhim walikuwa hawana mali, walikuwa hawana biashara na hawana makazi pa kulala. Sasa wakawa wanalala ndani ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwao wakiwemo Abi Huraira radhiyallahu anhu, na mwingine ni huyu sahabi Al-Irbad ibn Sariya. Kadhalika Ahlus Sufa haikuwa ni watu maskini, wengine walikuwa wametoka kutoka familia wanaojiweza, lakini walikuwa hawana wake, walikuwa bado hawajaoa. Sasa walikuwa wakitumia wakati wao kutafuta ilmu zaidi wakikaa ndani ya msikiti. Walikuwa ni uzaba sahaba, ni masahaba ambao walikuwa bado hawajaoa, walikuwa wakikaa msikitini pamoja Ahlus Sufa. Sasa Ahlus Sufa si hasa katika fukara peke yake, bali masahabi ambao walikuwa wanaojiweza, ambao hawajaoa ama wametoka kutoka familia wanaojiweza. Mfano wao, mfano utakaotajia ni kijana wa Amiri al-Mu'minin Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, kijana wake Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, walikuwa ni Ahlus Sufa na yeye pia alikuwa ni Ahlus Sufa. Sasa al-Irbad ibn Sariya alikuwa miongoni mwa fuqara as-sahaba, na alikuja ndani ya mji wa Madina akakaa ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na masahaba walikuwa wakiwaangalia na wakiwahudumia. Al-Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu, kuna mengi ambayo aliyofanya. Miongoni mwao alihudhuria vita vya Khaybar dhidi ya Mayahudi, kadhalika fathu Makka pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomnusuru mtume wake sallallahu alayhi wasallam, akaikomboa Makka na Makka ikaingia katika mikono ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika watu ambao walichangia Makka irudi katika mikono ya Waislamu, wakawapokonya Quraysh na wakaenda wakavunja masanamu katika jeshi hilo, miongoni mwao alikuwa ni Al-Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu wa ardhah. Al-Irbad ibn Sariya aliishi muda mrefu baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na alikufia katika mji wa Sham, nchi ya Sham, katika mji wa Hims wanaposema ulama wa tarikh. Alikufia Sham katika mji wa Hims. Kando na hayo, alikufa radhiyallahu anhu na kuaga dunia mwaka wa 75, mwaka 75. Aliishi miaka mingi baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akijulikana sahabi huyu kwa machozi alikuwa akitoka katika macho yake. Alikuwa mwepesi wa kulia, namna alivyokuwa akimwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na alivyokuwa akimcha Allah jalla fi'ala.
أيها الأحبة، كتك خيري أنباي علماء ونوتاج ديوياك على الرباض بن سارية لصحابي أنباي الرسول صلى الله عليه وسلم أليكوا أكي أمريشا واتو كتفت علم يليكوا أكوانزا أكي أمريشا واتو عند جهاد أليكوا أكوانزا، لكن جهاد نجيني أليكوا هايزكوا شريكي وسبابه الرسول صلى الله عليه وسلم aliyekasharti na alipoweka sharti akawa ni mwenye kusema kwamba ikiwa hauna kipandio na ikiwa hauna farasi mzuri ama ngamia mzuri kule tunapokwenda ni mbali, kama hauna wewe bakia. Sasa Arbad ibn Sariya ni fakir. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipotangazwa ghazwati Tabuk na kwamba watu wanaenda vita na kwenda kupigana na ni masafa mbali na ilikuwa wakati wa joto, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akambe hii si Makkah wala si Khaybar, sisi tuenda Tabuk, na Tabuk ni mtu anaenda Sham, mtu alekea Sham ndo Tabuk. Hasa ni mara ya kwanza masahaba wanaenda jihad nje ya Makkah wakiongozwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakienda nje ya Quraysh, wakawa ni wenye kwenda huko. Sasa Al-Arbad ibn Sariya akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kambia Rasulullah, hakuna jihad ambaye mimi nimebakia nyuma, na hii pia mimi sitaki kubakia nyuma. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, uko na kipandio, nyama mwenye nguvu kuweza kukubeba masafa hayo yote? Ambia, sina ya Rasulullah. Ar-Rasul akamwambia, na mimi kwa bahati mbaya sina kuweza kukupatia, sina uwezo. Akawa ni mwenye kukana kulia kwa uchungu kwamba vita vya Tabuk vimempita. Allah subhanahu wa ta'ala akashukisha aya katika Qur'ani kumweleza juu al-Arbad ibn Sariya na wenzake ambao waliokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam watakwenda kushiriki katika vita vya Tabuk, lakini washindwa kwenda kushiriki kwa sababu hawana uwezo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika suratu Tauba, wala 'ala alladhina idha ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilakum alayhi tawallu wa 'aynuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, na wale ambao walikujia na wakaja atawk wamekuja wewe, litahmilahum wabebe uwapatie njia wapate kufika, qult ukawaambia mtume wangu ukawaambia hawa, la ajidu ma ahmiliku, mimi sina uwezo wa kuweza kuwapatia mnyama, sina uwezo wa kuwapatia farasi, sina uwezo, I have no means to help you. Wale masahabu wakaanza kulia, tawallau wakarudi nyuma, wa ayunahum na machozi na macho yao, tafidhu minadama wakibubujikwa na machozi. Kwa nini? Minadami hazana, kwa sababu ya huzuni. Kwa nini? Kwamba hawakupata Maisa. Hakuna wakati Arbad ibn Sariya alitamani apate mali kama siku hiyo. Kwa sababu ya kukosa mali alishindwa kushiriki katika vita vya Tabuk, akawa ni mwenye kulia kwa uchungu, akabakia Madina. Huyu ndo Al-Arbad ibn Sariya radhiyallahu anhu wa ardhahu. Kuna mengi aliyoyafanya, lakini nafikiri hadha qadru al-kifaya. Tutaingia katika hadithi moja kwa moja. عن أبي نجيح العرباض بن سارية رضي الله عنه قال قال وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة. الرسول صلى الله عليه وسلم ألي تبتيا موعظة. نبهذه الرواية inafafanua zaidi ilikuwa ni wakati gani. Kana baada salatu subh, ilikuwa baada ya swala ya subh wamekutana ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, si wakati wa kutoa khutba. Khutba ni swala ya Ijumaa, watu wamezoea hiyo, ni kawaida. Lakini ar-rasul sallallahu alayhi wasallam saa zingine alikuwa akiinuka na kueleza mara kwa mara. Sasa katika baadhi ya riwaya imekuja kwamba wakati huo ilikuwa ni wakati baada salatu subh, kama vile sisi tulivyokusanyika hapa baada ya salatu subh. Na ar-rasul sallallahu alayhi wasallam
alikuwa akiwapatia mawaidha masahaba ridwanullahi alayhim. Kwa nini? Kwa nini alikuwa akiongezea kando na khutba ya Ijumaa alikuwa akiwapatia mawaidha zaidi ya hayo? Kwa nini? Kwa sababu Allah ndo amemwamrisha. Allah ndo amemwamrisha asiye ni mwenye kutoa khutba peke yake, bali awe ni mwenye kuwapatia mawaidha masahaba. Allah subhanahu wa ta'ala asema wa'idhhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. Allah asema wapatie mawaidha, waeleze, wafundishe, usiwe ni mwenye kutoa khutba peke yake. Kando na hayo, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala pia asema ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'idhati alhasana. Kwa hivyo mawaidha, saa zingine tukienuka msikitini tukitaka kutoa baada ya khutba, kama sisi siku ya Ijumaa tukienuka msema shekha mizidi, sisi tutafuta mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Allah ametuamrisha, Allah ametuamrisha. Na hapa nataka nitoe tambii, kuna tofauti ya mawaidha na kuna tofauti darasa za elimu. Durusi ilmia ni kila siku, kama ni kufundishwa kitabu kama vile hivi leo 40 Nawawi, hii ni kila siku, kila wakati. Ama mawaidha ni maneno unayokusudia moyo wa mtu. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam mara moja moja kwa wiki, alikuwa mara mbili kwa wiki, mara tatu kulingana na haja, alikuwa kando na khutba ya Ijumaa alikuwa akiwapatia mawaidha. Na hii haikuwa kila saa. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuacha muda kisha yaje kuwapatia mawaidha, yuacha muda kisha yaje kuwapatia mawaidha. Na hivi ndio walipokuwa masahaba. Siku moja Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kama ilivyokuja katika sahihi Bukhari na sahihi Muslim, baada ya Rasul sallallahu alaihi wasallam kuaga dunia, yeye ndio akao yatoa mawaidha. Na alichagua siku moja kutoa mawaidha kando na khutba. Asema kana Abdullah ibn Mas'ud yudhakiruna kila yawm khamis, siku kila siku ya khamisi alikuwa akitutolea mawaidha. Faqala lahu rajul, mtu akamwambia, ya Aba Abdurrahman inna nuhibbu hadithaka wa nashtahi lawajidna annaka hadathana kila yawm. Akaja mmoja akamwambia, ewe Abdullah ibn Mas'ud, sisi tupenda mawaidha yako, kwa nini mara moja kwa wiki? Tungependa utufanyie kila siku. Basi Abdullah ibn Mas'ud akawa ni mwenye kusema, ma yamna'ani an uhadithakum illa karahatan an umillakum, mimi sitaki, sishindi kuwapatia mawaidha kila siku, lakini mawaidha yataka mara moja moja, mara mbili mbili, tofauti na ilmu kila siku kila wakati. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia mtume wake aombe dua, sema wa qul rabbi zidni ilma. Ama kuinuka kuwapatia watu nasiha, kuwapatia watu mawaidha kando na khutba ya Ijumaa, si kila siku, mara moja moja. Sasa sema mimi sishindwi, kila siku naweza kufanya, lakini sitaki niwachokeshe. Kando na hayo, inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yatakhawwalana bilmaw'idhati karahata as-sa'amati alayna. Na hivi ndio ilivyokuwa njia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akitupatia mawaidha mara moja moja kwa wiki, au mara mbili au mara tatu, lakini haikuwa kila siku. Kwa nini yafanya hivyo? Ili asituchoshe sallallahu alayhi wasallam. Na mtu anapokuwa ni mwenye kutoa mawaidha atakana na balagha. Balagha ulama wanasema ni mawaidha yaliyokuwa mazuri, na malengo yake ni kwamba yale maneno ama yale ile ujumbe uko nayo wamfahamisha yule mtu anayezungumza naye. Kando na hayo, humfahamishi peke yake, ile ujumbe inaingia kwa masikio na inafika mpaka kwa moyo wake. Ndipo akasema albalagha fil mawidhati mustahsana, mtu kuwa na balagha katika mawaidha yanayotoa inapendekezwa. Na balagha ulama wasema hiya tawassul ila ifhami almaani almaqsuda wa isaliha ila qulubi samiina bi ahsani surati min alalfadhi addalati alayha wa afsahiha wa ahlaha lilasmaa wa uqaiha fil qulub. Mawaidha mazuri itajulikana kwa mambo haya. Jambo la kwanza ni kwamba yule anayezungumza maneno yake yanafahamika. Jambo la pili, maneno yake yanakuingia, unaelewa. Jambo la tatu,
anakuwa ni mwenye kuchagua maneno mazuri na uslubu mzuri. Jambo la nne, achagua maneno yaliyokuwa bora zaidi na maneno hayo yanafika mpaka kwa moyo. Yakipatikana haya, basi hivi ndio alivyokuwa kitoa mawaidha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni tofauti na khutba. Khutba Rasul sallallahu alayhi wasallam, khutba yake ilikuwa ni fupi, haikuwa ndefu, tofauti na mawaidha. Na kama ilivyokuja katika hadithi ya Jabir ibn Samura radhiyallahu anhu, asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yutilu almaw'izata yawm aljum'a inma huwa kalimatun yasirat. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa kitoa khutba yake ilikuwa fupi sana sallallahu alayhi wasallam, si kama hivi zama hizi zetu. Khutba bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni fupi sana, ukiangalia haipiti dakika 10. Khutba Ijumaa watu wanakuja dakika 10, haipiti hata 15. Hivi ndio ilivyokuwa mwongozo wa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Usiniulize kwa nini mimi khutba zangu ndefu, usiniulize swali hili. Msikiti iko na nidhamu yake, kila msikiti iko na nidhamu yake, lakini ingekuwa khiari yangu mimi ningefuata mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Khutba ningefanya dakika 10. Nafikiri watu wa Nairobi wangependa express. Lakini ndio mwongozo wa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kila msikiti na iko na nidhamu yake. Tayib, asema pia Jabir ibn Samura radhiyallahu anhu, kuntu usalli ma'an nabiy sallallahu alayhi wasallam fa kana salatuhu qasdan wa khutbatuhu qasdan. Na nilikuwa nikiswali nyumba ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na khutba zake zilikuwa yanafikia malengo na swala zake hazikuwa refu kupita kiasi. Na hivi ndio walivyokuwa masahaba ridwanullahi alaihim, walifuata mwongozo huu wanapotoa, walikuwa wakitoa mawaidha na walikuwa wakifupisha khutba. Na dalili kwamba masahaba walichukua mwongozo huu ni kwamba Ammar radhiyallahu anhu siku moja alikuwa ni mwenye kutoa khutba ya Ijumaa. Sasa he was precise and to the point, alifupisha na akawa amefikia malengo. Asema Abi Wail radhiyallahu anhu, khatabana Ammar fa awjaza wa ablagh. Ammar ametoa khutba akafupisha na akafikia malengo, short, precise, to the point. Falamma nazal, aliposhuka kutoka mimbar, namna ilivyokuwa fupi na namna ilivyokuwa imefikia malengo yake, فقلنا يا أبا اليقظة لقد أبلغت وأوجزت فلو كنت تنفست. أسمى مفوبيشة سانا لو you'd have taken your time na kueleza mambo mingi. فقال أكسيما عمار رضي الله عنه إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول للمسكي أمتم صلى الله عليه وسلم أكسيما إن طول صلاة الرجل وقصر خطبته مئنة من فقهه فأطيل الصلاة وأقصر الخطبة فإن من البيان سحرا. حديث أخرجه مسلم. الرسول صلى الله عليه وسلم وسيشان غاية نمنا لفوبيشة خطبة نصونا يكوارف. أسيما للمسكي أمتومي صلى الله عليه وسلم نمسكي ويان غكي توامبيا منتكو رفوشة سوالة نكو فوبيشة خطبة نكتكو فهاموا لكو وساوة. Swala zenu fanyeni refu na khutba zenu fanyeni fupi. Na mtu anapopea bayani, mtu anapokuwa na uwezo wa kuweza kufundisha watu na watu wakafahamu, basi saa zingine ni aina ya sihiri. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa na ufasaha, aweza kuwa mtu ana fikra fulani, kwa sababu ya ufasaha ya Mwenyezi Mungu aliyokupa ukambadilisha fikra. Alikuwa na maoni fulani, lakini anapotoka kutoka kikao hicho mtu amebadilika. Yatokezea. Wazungu wanaitaje paradigm shift. Ulikuwa maoni yako ilikuwa namna fulani, lakini siku hiyo ikabadilika ikawa kivingine. Hii ni aina ya bayana, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ni aina ya sihiri, na si sihiri ile mbaya. Ndio maana saa zingine tunakatazwa kuwasikiza watu ambao wamepewa ufasaha, kwa sababu wanaweza kukutia shaka katika dini yako. Wewe umekuja unajijua uko sawa, yakubadilishia fikra.
Na katika watu ambao tumekatazwa tusiende kukaa mbele yao ni nani? Ukisikia yuko fulani kimbia sana mtu wa sala. Ni nani? Naam, nasikia jawabu nzuri. Naam, ahsant. Masihi Dajjal. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, ukisikia Masihi Dajjal, he will convince you. Ukisikia kwamba yuko sehemu fulani usiende kimbia. Kwa sababu mmoja wenu yuweza kuja akajiona kwamba yuweza kumjibu. Lakini ukifika pale atakukonvince na kubadilishe mpaka uwe ni mtu ambaye unaitoka katika dini Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam hivi ndo ilipokuwa mwongozo wake na hivi ndo masahaba walivyokuwa ridwanullahi alayhim. Asema wa'adala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mawaidha. Sasa tushajua mawaidha. Kwa nini Ar-Rasul alikuwa akitoa mawaidha? Kwa sababu Allah amemwamrisha. Kando na hayo, Ar-Rasul alikuwa afanye mawaidha kila siku, na hutuba yake ilikuwa pia ni fupi, na mawaidha ilikuwa ni mara kwa mara, na hivyo ndio mwongozo wa masahaba ridwanullahi alayhim. Lakini tukasema tutofautanishe mambo mawili, tofauti ya elimu na tofauti kutafuta elimu na tofauti ya mawaidha. Elimu ni kila siku kila wakati, tumefahamiana? Elimu ni kila siku kila wakati, mawaidha ni mara moja moja. Tayib, asema wa'adana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mawaidha, alitupatia mawaidha. Kisha Al-Irbad ibn Sariya akaanza kufafanua aina ya mawaidha waliopewa. Qala, athari ya mawaidha aliyotupatia, dharafat minha al-uyun wa wajilat minha al-qulub, tulitokwa na machozi siku hiyo kwa sababu ya mawaidha aliyotupatia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa wajilat minha al-qulub, na nyoyo zetu zikalainika mpaka tukamwambia Mtume Mwenyezi Mungu, ya Rasulullah, kaanaha mawidhatu muwaddi' fa'usina. Tukajua ya kwamba hatutamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukajua ya kwamba siku zake za kufa zimefika, tukajua ya kwamba hii fursa ya kukaa na Mtume kila saa haipo, kwa sababu siku hiyo namna alivyozungumza ni kama alikuwa yuatuaga. Tukasema ya Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu, kaanaha mawidhatu muwaddi', kana kwamba unatuaga na kutuambia bye bye, kutuambia kwa heri, mimi nenda zangu kwa Mwenyezi Mungu. Leo vile ulivyotuzungumzisha, hakuna mtu msikitini alibakia ila kila mmoja yatokwa na machozi na kulia, na ila kila mtu roho yake imekuwa ni nzito na kila mtu ameanza kuogopa. Wakasema fausina, madamu waenda tupatie wasia. Ndipo Ar-Rasul akapatia wasia. Na hii sifa ya mawaidha hukuathiri mpaka ukatokwa na machozi na moyo wako ukalainika, ukawa ni mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, hofu ikazidi. Ni katika sifa mbili ambazo Mwenyezi Mungu amewasifu waumini pindi wanapokuwa ni mwenye kusikiza mawaidha. Wanaposikiza mawaidha, roho zao au nyoyo zao hupata kumwogopa Mwenyezi Mungu, akawa na hofu. Na hofu hii inaendelea mpaka hufika kwa macho, mpaka mtu akaanza kutokwa na machozi kwa hofu. Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu waumini ya kwamba wanapopata mawaidha, wanapoisoma Qur'ani, nyoyo zao hulainika na macho zao kububujikwa na machozi. Ama sifa ya kwanza ya kwamba roho zao hulainika na humogopa Mwenyezi Mungu, Allah amewasifu hii ni sifa hasa kwa waumini. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwao. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Kwa hakika si wengine isipokuwa waumini. Idha dhukira Allahu, wakitajwa wanaokumbushwa juu ya Mwenyezi Mungu, wajilat qulubuhum, nyoyo zao huwa na hofu. Mwenyezi Mungu asema katika sura nyingine, Mwenyezi Mungu asema katika suratul Hajj, wabashiril mukhbitin alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Wabashiril mukhbitin, wale ambao wanaposikiza mawaidha na sehemu wanapotajwa Mwenyezi Mungu na kukumbushwa na akhira, nyoyo zao huwa na hofu ya ajabu. Mwenyezi Mungu kaa pia yuuliza wale ambao wanapotajiwa Mwenyezi Mungu
na wanapokuwa ni wenye kukumbushwa juu ya akhera, kwa nini roho zao haziwi ni yenye kuwa na hofu? Allah yuuliza wahi, kwa nini nyoyo zenu hazibadiliki? Allah asema mpaka lini? Mwenyezi Mungu asema katika suratul Hadid, alam ya'ni lil ladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al-haqq. Mwenyezi Mungu auliza, kwani haijafika wakati nyinyi mpaka lini mwapewa mawaidha, mwakumbusha juu ya Mwenyezi Mungu? Mpaka lini? Haijafika wakati nyinyi mpate kubadilika, nyoyo zenu zipate kubadilika? Alam ya'ni lil ladhina amanu an takhsha'a qulubuhum, je, haijafika wakati nyinyi mubadilike, mubadilishe nyoyo zenu? Lidhikri llahi wa ma nazala min alhaq, pindi anapokumbusha juu ya Mwenyezi Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala yuasifu waumini juu ya Qur'an, wanapoisikia Qur'an. Amewasifu waumini wanapoisikiza Qur'an nyoyo zao huwa na hofu. Allah yusema katika suratu Zumar, Allah nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabiha mathaniya taqsha'irru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Mwenyezi Mungu wasifu waumini pindi wanapoisikia Qur'an iliyoshukishwa na Mwenyezi Mungu, basi wanasikia taqsha'irru minhu julud, wanakuwa ni wenye kupata shiva, kusisimkwa, nywele zao zinasimama, wanasikia kama wanapata kusisimkwa wanaposikia aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nyoyo zao kulainika na ngozi zao kulainika. Kando na waumini nyoyo zao kulainika, kadhalika macho zao hutokwa na machozi wanapotajiwa Mwenyezi Mungu, wanapokumbushwa juu ya Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema, wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasul tara a'yunahum tafidhu min ad-dam'i mimma 'arafu min al-haqq. Watu wanapokuwa ni wenye kusikia haki, wanapokuwa ni wenye kujua haki iko wapi, wanapokumbushwa juu ya Mwenyezi Mungu, basi utaona macho zao machozi yanaanza kutoka. Na hivi ndo waumini walivyosifiwa katika Qur'an, ya kwamba wanapokumbushwa juu ya Mwenyezi Mungu, wanakumbushwa juu ya akhera, wanapokumbushwa juu ya yale ambayo yanawasubiri, wanapokumbushwa juu ya neema za Mwenyezi Mungu, basi wanakuwa ni wenye kulainika mbele ya Mwenyezi Mungu na kuwa wanyenyekevu na roho zao kulainika. Kando na hayo, wanakuwa ni wenye kutokwa na machozi. Ayuha al-ahibba, na Rasul sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akitoa mawaidha alikuwa akiwa mkali, akiwa mkali na kuambia watu ukweli. Asema Jabir radiyallahu anhu, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam idha khataba wa dhakara as-sa'a, anapokumbusha watu juu ya kiyama na juu ya na, ishtadda ghadabu wa ala sawtu wa ihmarrat aynahu ka'annahu mundhiru jayshin yaqulu sabbahakum wa massakum, kharajahu Muslim. Na Mtume sallallahu alayhi wa sallam alipokuwa juu ya mimbar akitoa khutba au akiwakumbusha masahaba juu ya kiyama na hisab na yale ambayo wanawasubiri, alikuwa mkali, ishtadda ghadabu, mpaka hasira yake kupanda, wa ala sautu, na sauti yake kupaa, na akiwa na hasira, wa ihmarrat aynahu, mpaka macho yake kuwa mekundu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam macho yake haikuwa mekundu, macho yake ilikuwa ni nyeupe sana, na sehemu nyeusi ilikuwa ni nyeusi sana, hakuwa na macho mekundu sallallahu alaihi wasallam. Lakini siku akipanda juu ya mimbar akiwakumbusha watu juu ya saa, ya bi maana al-qiyama na hisabu na nar, alikuwa mkali na alikuwa sauti ikipaa, alikuwa kipaza sauti kwa hasira sallallahu alaihi wasallam, na macho yake kuwa mekundu kana kwamba anawaambia jeshi, nyinyi mnakuja kuvamiwa. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikasirishwa na hali iliyokuwa Madina, na masahaba walikuwa wakiona kwamba Rasul amekasirika, walikuwa wakiogopa sana. Si ati kwamba wanamwogopa yeye, hasha, wanajua ya kwamba Rasul akikasirika ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amekosewa, na ikiwa Mwenyezi Mungu amekosewa, adhabu ya Mwenyezi Mungu itafanya nini? Itashuka. Na
الرسول صلى الله عليه وسلم الاسمام جوا منبر سموجا اكاه يتو خطبه اقسم انذرتكم النار انذرتكم النار انذرتكم النار انذرتكم النار حكو زيدش اسما نواونيا نواونيا جوا موتو جهنم نواكانيا جوا موتو جهنم نواونيا جوا موتو جهنم نواونيا جوا موتو جهنم masahaba asema mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kurudia maneno haya na watu walipoona rasul alivokasirika na namna anavyoonya juu ya moto wa jahannam wakaanza kulia ridwanullahi alayhi ayuha alahibba na katika riwaya nyingine rasul sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba ittaqun nar iogopeni nar iogopeni adhabu ya allah iogopeni adhabu ya Allah mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mche moto wa jahannam. Sasa masahaba walipoona kwamba mawaidha imeisha na wakalia na wakapata hofu wakamwambia ya rasulullah ka'annaha mu'izatun muwaddi' fa'awsina ya rasulullah kana kwamba mawaidha ya leo ni ya mwisho wewe unatuaga tupatie wasia. Kwa nini masahaba walisema hivyo? Kwa sababu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam siku hiyo alizungumza maneno ambayo hajawahi kuzungumza kabla hapo. Aliwapatia mawaidha kana kwamba ni mtu ambaye hatakuja kuwaona tena baada hapo. Katika hali kama hii na kuna mambo mengi yalitangulia kabla hapo, kabla mawaidha haijazungumza mawaidha haya kuna mambo mengi yalitangulia. Kabla hapo walifanya haji pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam na ilikuwa ni haji ya mwisho, na rasul sallallahu alaihi wasallam aliposimama juu sehemu ya Arafa kutoa khutba akawapatia watu mawaidha, kisha akamwambia la adri la'alli la alqaakum ba'da ahmi hadha, mimi sijui lakini sioni nikifika mwakani, nafikiri mwaka huu ndo mwaka wangu wa mwisho. Sasa vitu vingi vilikuwa vimetangulia, ndipo akasema ya rasulullah kamba yeye unatuaga, it's like you're telling us bye, kwa sababu ya mambo mengi ambayo vitukio yaliyotokezea. Ar-rasul aliposema hivyo siku ya Arafa la'alli la alqaakum ba'da 'ami hadha, huenda hii ndo mwaka wangu wa mwisho tusionane tena. Katika msafara waliporudi Madina, baina Makka na Madina, walipomaliza haji kabla hawajafika Madina, wakasimama sehemu ambayo inajulikana kama Khumma. Ar-rasul sallallahu alaihi wasallam akainuka akawapatia masahaba mawaidha, akawaambia ya ayuhan nas inma ana bashar, enyi watu jueni kwamba mimi ni mwanadamu. Yushiku an yatiani rasul rabbi fa ujiba, karibuni huenda akanikujia mtume wa Mwenyezi Mungu na mimi nikaitikia. Mtume wa Mwenyezi Mungu amkusudia nani? Malakul Maut atume kwake. Anytime karibuni atanikujia. Sasa huku haji amesema mwaka hii ndio mwisho, labda tusionane next year. Kisha kabla hajafika Madina yuambia kwamba mimi ni mwanadamu. Anytime natarajia nikujie malakul maut kwa sababu kazi yangu hapa duniani niliyotumwa nimemaliza. Na kisha rasul sallallahu alaihi wasallam akaenda Madina. Alipofika Madina akaenda kuwasalimia waumini waliokuwa katika Uhud waliouawa wa shuhada, na ni katika sunna unapofanya ziara kwenda Uhud, Jabal Uhud, ukaone shuhada 70 Hamza na wengine, uende ukawasalimie uwaombe. Na rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaendea kila Jumamosi. Ar-rasul sallallahu alaihi wasallam akawaendea kwa waliokuwa katika Uhud akawaombea. Sasa masahaba ridwanullahi alaihim wakawa ni wenye kushangazwa, mbona rasul anakuwa ni mwenye kusema hivi? Akapanda juu ya mimbar akatoa khutba yake ya mwisho. Uqba radiyallahu anhu asema inni ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam alipanda juu ya mimbar ametoka kuaga watu wa Uhud akawaombea
kisha akaja kuwaaga waliokuwa hai. Akasimama the last Friday khutba aliyotoa Rasul sallallahu alaihi wasallam, akawaambia inni faratukum ala alhawm fa in 'ardahu kama baina ailatin ila aljuhfa wa inni lastu akhsha alaykum an tushriku ba'di walakin akhsha alaykum ad-dunya an tanafasu fiha wa taqtatilu fatuhliku kama halaka man kana qablakum. الرسول صلى الله عليه وسلم كما المقوية كتك صحيح البخاري أكسم مجيو منبر خطبه كيموشو أكوانبيا تتقطن كتك حوض نحوض نسهم وانبابو سكو قيامة الرسول صلى الله عليه وسلم تبيو نوات وتكونيو ماجي كتك يوسهم نهي تكوني يمتومي صلى الله عليه وسلم وات وتكونيو كيو يسكو قيامة وات وتكات قبل قنجي جنة كبتيا ماجي ya aliyepewa mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kupata hiyo maji siku ya kiyama. Kisha Rasul akawaambia mimi siogopi kwamba nyinyi mtarudi kuabudu masanamu. Ambia masahaba, hiyo siogopi, hamwezi kufanya. Lakini kile ambacho ninachohofia ni kwamba dunia ipate kufunguka na mupate dunia na muanze kushindania dunia na muanze kupigania dunia kisha baada hapo mtangamia. Asema Uqba, fakanat akhir ma raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala minbar, ikando mara mwisho tukamwona mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya minbar. Sasa this turns of events, mara haja ambaye kwamba hamtaniona mwaka ujao, labda hii ndio mwaka wa mwisho, kabla hajafika Makka Madina, hajafika Madina aliporudi kutoka haj, ambaye masahaba jueni ya kwamba mimi ni mwanadamu na mtarajia malaika mauti aje anytime, wakati wote. Kando na hayo, Rasul ameenda kuaga watu wa Uhud, kamba yuaga mara mwisho, akiwa juu ya mimbar aeleza mambo ya ajabu. Sasa mambo haya yalipokithiri, Rasul akainuka kutoa mawaidha, akawakumbusha masahaba, wakaanza kulia na wakawa ni wenye kuwa na hofu. Ndipo akasema ya Rasulullah, kaanaha, kalu ya Rasulullah, kaanaha muidhatu muwaddi'. Ee mtume wa Mwenyezi Mungu, kana kwamba ni mawaidha ya mwisho, ni kamba hatutaonana tena baada leo. Fausina, tupatie wasia, tell us something ambayo itatufaa for the rest of our lives. Hatutakuona tena, sasa tuambie tufanye nini ili tufanikiwe duniani na ili tufanikiwe akhira. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaanza kuwapatia wasia. Akawapatia wasia. Wakati umeisha, wasia tutajua kesho inshaallah.